Kuma madhaini marushini eno niyo bishere ya atida mogoda inyoyo. Uri ya ure mwena wa KCC farafraini ya Kanguda Road Gogo County ni ya Nairobi. Adumatiga nete magithara na matigari manyo baigirishi ya gukoborithia. Iriro kile kumomoro madhaini madhaini nyanya shia roshini ruwa gokia umothe. Sago likulika iyo nyumba. Umevunjiwa kila kitu nyumbu wanayo. Joko mguo, joko tutoote ya mtoto. Auna pali ya kuenda, auna pesa kukodisha nyumba ingine. Auna kitu ya kufanya, ni kutuwa pastande. Sijua tantamisina wapi. Nikona kutuwa hulu wa sichana mgini hako shule. Na vitu zake zote ziko hapo hivyo ndani zimevunjiwa. Hakuna uniform, kiatu, bag, kitabu. Sina kitu yoyote. Jamila Molo ni umwe wa aria makorere iru na kurutororo nyoba inemwe ya ili imomori ruwa getareli ya ori ya ori ruwa na idoshi ya keshio the akigeri ya gudharashi ya nashi ya keigere nini ili ya shuma toro madha inimaya sije hata nianze wapi nimerudi zero kabisa na izo vitu mini single mom izo vitu ni mimo nye ni tafuta nenda huko nafanya kibarondo ni isha watoto wangu mungine yako shule. Ninunue mattress ikujefanywe hivyo, ninunue gas ikujefanywe hivyo. Sina pali ya kuenda. Hata saini kiseme nipate nyumba nitalala kwa nini? Kuligana na kegotide notithi rea hea neto ya gotafanyo kwa momori yoyo, kuona korone marahe to notithi, ni magira hotile kukoroma dhama. Hakuna information yote nilikuwa nimepata. Hakuna information nilikuwa nimepata. Kwa tu siku tukidongewa mlango tukiambiwa tutoke wanafunja. Uliweza kutoa nini kwa nyumba? Hakuna. Mimi tuna mtoto. Nikirudi wa minembe siwezi rudi huko ndani na mtoto. So na hakuna vile ningeacha mtoto wangu nje yote. Ikabidi tukae. Walikataa kabisa. Kulingana na ado wa familia ya Mutigaire Mwanaisha Bilali, uria wari mwene nyumba ino, umomori uyo tafanitio thegi ya wadho wa igoti wa mwaka wa girigiri na mirogori na imwe, uria wadha netio umomori uyo wadhe duka haneke, shidori uri igoti niyo tariketi ya gotu idhanio. Tulipewa tu nyanyangu, Uhuru akiwa minister of local government, lakini, tunashanga sana, tumekuwa sisi tukisumbuliwa, kila siku tukisumbuliwa na makanjo. Na wakitupatia notice tukena kwa ofisi zao nasema si wana dodge. Kuligana na mwari wa famereno Mariam Bilali, mogodoe wa hea nilokure famere yao mwaka ini wa girigire na idhato, ni president wa gatato mwaike fake kuheto kila ministry ya thikarishi ya matura. Kuna mwanaisha ni umwe waru ereri ya weyadhi, na koreo nake president Uhuru Kenyatta adha ndile mogodoe otigo mwako ini mafamereno. Odore wa beririe kwa gara rodhu dhawa waki wa dhoko ya Kanguda Road, ore wa makiri rodhi godhirikari ya kauntenwe kiuga mogodoe onu wa dhirikari. Kesi mekwe inaendelea. Tuko na court order, hata walichukua wakararua. Wanasema wataki kujua. Leo hata sisi tukicheza watatumaliza. Siliko kwa imesema kesi isikizwe. Sawa. Tusibomolewe mbaka. Kesi isikizwe vizuri. Maana kikaratasi zetu ni legit. Kiaragi koroto redio dhirikari ya county ya Nairobi. Kumana na mutugore ya maro ile wa umomori makeri ya madhaini maotuko. Onadhegi ya dhirikari ya Kenya Kwanza. Kuigira wadhanine na muheto wago kumithi ya umomori tawoyo. Sakaja tunamambia asanti. Kama tulimwele Sakaja akuja kutuangamiza, tumemshukuru Sakaja ametufanya sisi ni homeless. Hadi ni kama TV leto yako ni Bataru wa Mwagi.